ikiwa ni eneo la Malela katika sehemu ya Karatu. Kiongozi kutoka Basata naye ndiye mratibu wa shughuli zote za Basata, hususani kwa wasanii wanaochonga na wale wasanii waigizaji. Amefika na kuongea na baadhi ya wadau katika maeneo haya. Kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni mratibu wa shughuli za sanaa, natokea Baraza la Sanaa la Taifa. Niko mkoani Arusha kwa shughuli za kikazi. Na leo nimefanikiwa kufika Karatu kuweza kuwatembelea wadau na wasanii ambao wamesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo nimefika na nimeweza kukutana na kikundi ambacho kimetoka Ngorongoro ndani kabisa. Kimefika kuonana na Basata kwa ajili ya mazungumzo. Naitwa Kayayo Siringeti, mwenyekiti wa kikundi cha sanaa na utamaduni Ngorongoro. Wadaka Ngorongoro Group tulikuja kusungumza na tulisungumza mengi. Na tumejaribu kuelezea changamoto zetu na ametuelewa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kukutana na Basata, walikuwa wana shughuli zao, wamekuja kututembelea sisi, walikuwa na wako kikazi Arusha, walikuja kututembelea sisi kama wadau hapa mnapoona Karatu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwa sababu tulishamaliza, tulielezea changamoto zetu, na tunashukuru Baraza la Sanaa Basata kutufahamu vyema vizuri kwamba sisi ni wadau wao. Wito wetu sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi, na tuombe tuende na njia moja kwamba baraza letu tuwape ushirikiano, tusajili ngoma zetu zijulikane ili tusije tukawa tunakwenda kienyeji kienyeji. Kwa majina naitwa Stefano Kerika. Mimi ni katibu wa kikundi cha sanaa na utamaduni wa Daka. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kweli kuonana na viongozi wa Baraza la Sanaa la Taifa Basata. Ni jambo la kushukuru. Ni jambo jema, wametutembelea, na baada ya kututembelea tumefurahi sana. Tumefurahi. Kwa kweli tumeeleza changamoto zetu yote. Ikiwemo sisi tuna usajili wa miaka 13 sasa, kuanzia 2009 mpaka sasa tuna miaka 13. Baada ya usajili wetu kuanzia 2018 ndipo tumekuja kubuni kuwa na boma ya utamaduni, na Basata kweli wametupa ushirikiano mkubwa ambao amekuwa akituombea eneo la kujenga boma ya utamaduni. Wito kubwa kwangu na kwamba labda kila msanii aweze kujisajili, aje apambane kabisa kusajili, maana yake Baraza la Sanaa ni wazi na ni chombo. Kwa majina anaitwa Saningo Ngikora, ni mjumbe wa kikundi hichi cha Wadaka. Nacho uomba mfuatilie hili jambo haraka iwezekanavyo, kwa sababu tumemnyanyasika. Tulijenga boma mara mbili tukavunjiwa. Nacho waomba na watakia kila laheri, mrudi tena kututembelea, ambapo tumeongea mambo mengi sana ikiwemo kuboresha kikundi chao, lakini tumezungumzia changamoto walionayo ambayo sasa tunakwenda kuitatua kwa mujibu wa sheria na kanuni. Niseme tu nashukuru kwa mapokezi ya watu wa Ngorongoro Karatu, nimepata zawadi nyingi sana, asanteni sana. Lakini niwaambie na au nimeshawaambia kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Sanaa ni maisha, sanaa ni biashara, wanachokifanya sio kitu kidogo, na ndio maana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba kupitia Royal Tour wasanii na wadau wote katika sekta ya sanaa wananufaika na fursa zilizopo ambazo yeye ameweza kuzileta. Kwa hiyo tuweze kutumia fursa hizo, lakini fursa hizo tuzitumie na kuhakikisha kwamba wale wote waliosajiliwa Baraza Sanaa la Taifa linawaangalia kwa jicho la karibu sana. Niwasihi na niwaombe wadau wote wa sanaa nchini kuhakikisha kwamba wanasajiliwa. Ndio maana zoezi ambalo tunalifanya sasa hivi Basata ni kuhakikisha kueleza kwamba elimu iliyopo tunayoitoa kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo kujisajili unaoitwa Artist Management Information System, ambapo huu mfumo msanii na mdau anaweza kaingia kupitia linki ambayo ipo, ambayo ni https://sanaa.go.tz. Msanii akishaingia, akishajisajili, atapata taarifa zote na mwisho atapata certificate yake. Niwashukuru
uongozi mzima kanda ya kaskazini kwa namna ambayo tumeweza kushirikiana na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha haya yote. Hapa ni Karatu na nimefurahi sana kuona Wamasai, nimefurahi sana kuona vitu vya asili vizuri, nimekula nyama nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana wasanii na wadau wote katika sekta ya sanaa. Kazi iendelee, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tukumbuke Baraza la Sanaa la Taifa ni walezi, ni waendelezaji na wakuzaji wa kazi za sanaa. Baraza halipo katika kazi ya kuwafungia wasanii. Ndio maana leo tumefika Karatu kuhakikisha tunakutana na wadau ambao wamesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa, kukutana ana kwa ana na baraza na kutatua changamoto zao. Hizi ndo kazi za baraza, za ulezi, za ushauri na mambo mengine yote. Na hivi ndivyo unavyojionea jinsi hali ilivyo katika sehemu hii ya Malela. Tunashukuru kututembelea serikali yetu na uongozi wa Basata. Sisi ndo sanaa nachonga vinyago na piga msasa hapa. Tupo kwa ujumla, wateja sio wabaya na serikali yetu sio mbaya. Naona ulinzi unakamilika. Wito kwa wasanii, naomba wajumuike pamoja, wawe kama kikundi ili tuendeleze sanaa yetu. Naitwa Cosmas Lawrence, nipo Marela Gallery, Karatu, Arusha. Sanaa ni nzuri, sio mbaya. Cha kwanza ni kipaji, cha pili kutafuta maisha. Nikiripoti kutoka hapa Malela Karatu, mimi ni Bryson Bass na hii ni Meji TV Online. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiliamali, Yaliyojiri, Ibaadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.